Jenga kinga yako ya mwili. Upe mwili wako uwezo wa kupambana na magonjwa. Tumia Cornwell Tanzania Natural Products. Wasiliana nasi tukushauri na kukuhudumia. Cornwell Tanzania, the home of natural remedies. Maswali mengi sana kuhusiana na fibroids. Watu wengi wananiuliza fibroids zinatibika? Naweza kwa kwanza uelewe fibroids ni nini na zinasababishwa na nini. Kwa sababu nyingi. Na sababu kubwa ambayo kwenye tafiti inaonekana ni matumizi ya kemikali. Na matumizi ya kemikali kwa kweli kwa sisi wanawake, it's too much. Kuanzia ngozi mpaka kichwani. Na vyakula vingine vina kemikali, kwa zinaingilia zile hormone mbili muhimu ambazo ndo zinasababisha fibroids. Sasa kama kuna mtu ameona makala na kuna makala imetoka ya mtu ambaye ametoa ushuhuda wa jinsi tulivyompa matibabu. Kitu cha kwanza, sisi hatukuangalia fibroid kama fibroid. Sisi tuliangalia kitu kinaitwa imbalances kwenye mwili. Ili mwili ufanye kazi yake vizuri, unatakiwa kubalance. Kwa hiyo kuna zile imbalance kwenye mwili ambazo zinakuwa, yani organ kwa organ, flow ya energy, mfumo wa virutubisho, jinsi mwili unavyorespond kwenye stress na vitu mbalimbali. Hivyo ndio vitu kwa tunaviangalia. Hatukuwa actually tunasema tunatibu fibroid. Lakini kwa sababu alikuwa na moja ya imbalance alizokuwa nazo ndio hiyo, hizo discomfort za masuala ya mfumo wa uzazi pamoja na hiyo fibroid, pia hiyo masuala ya hormone imbalance yalihusika sana. Na end of the day ile mgonjwa alipona na ni muda mrefu, kama miaka mitatu inaisha hata mtu tumhudumie. Kwa hiyo ikapelekea sisi kupata picha kwamba hizo imbalance ndio zinazosababisha au mwili kutokufunction au kutokufanya kazi yake inavyostahili. Pia kunapelekea vitu vingine, sio hiyo fibroid peke yake, vitu vingine kutokuwa sawa. Lakini kumbuka pia fibroid inaweza kusababishwa na umri, umekaa muda mrefu bila kuzaa, inaweza kusababishwa na genetiki, umerithi. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuangalia tunapodeal na issue ya fibroid. Lakini habari njema ni kwamba natural, tabia ya natural ni kurekebisha. Tabia ya natural ni kurekebisha mfumo wako wa mwili. Tofauti ni muda. Kuna mwingine itarekebisha haraka, mwingine itachukua muda. Na ile kupata correct au virutubisho sahihi au dawa asili ambazo ni sahihi kulingana na mwili wako au vitu ambavyo vinaendana na wewe, hapo ndio mahali tofauti na kuepo. Lakini nature inaweza, kwa sababu nature ndio wewe. Wewe ni zao la nature, wewe ni zao la asili. Kwa hiyo mwili wako unaweza kujirejesha au kujirudisha hali yake kama utapata virutubisho sahihi. Karibu sana jamani kochiani. Lakini mwana nitoi tip kidogo. Na tatizo la pressure au cholesterol, tumia Allium Natural Medicine kutoka Cornwell Tanzania. Allium imesajiliwa na Wizara ya Afya kwa namba TZ17TM0036. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie 0626888111 au 0736998855 na 0713306263.